Habari mpenzi mtazamaji wa Sauti ya Kitaa Online TV, ni dhumuni langu, hamjambo, na tunawaletea hivi sasa taarifa ambazo zinatoka kutoka nje ya mtaa, na kama tulivyowajuza kila kitu ambacho kipo ndani na hata nje ya mtaa tunakifikia, isipokuwa tunaenda kuzungumzia kitu ambacho kinaitwa light of passage, ambapo kuna hatua nne za ukuaji kwa mwanadamu lazima azipitie, ambapo ni kuzaliwa, kupashwa tohara, kuoa au kuolewa, na hatua ya mwisho ambayo ni kifo. Na siku ya leo ni tunaenda kupiga stori na kiongozi ambaye ni mshereheshaji mkubwa kwa kupasha tohara za vijana wa kiume, ambapo tunaenda kuzungumza naye tujue kwamba je, ni vitu gani ambavyo, ni hatua gani ambazo wanazichukua za kiafya baada ya kupasha mtoto wa kiume tohara, na kuhakikisha kwamba anakuwa kwa njia ambazo ni nzuri za kiafya, yani anarudi katika hali yake bila changamoto zozote zile au kupatwa na maradhi yoyote yale. Unikirema nyirige kulia eniga uniameka genonkore nilina kwa ansiri na ndabe kwa Daniel Masiro cha changi rogusindu e kambeni yani yo yesaro na kolega sino kwa miaka 50 bantu baibara pande bakonga bahika. Kwa hiyo mira tegutuna kugipinga he. Kesa se guru chigenwa bengogere. Ntoko cha marantere kirenga ya baga kamba ikaye na beka bandi shibano bi habari ili mumanya bakira ponsu usaba kulia ponsu kwa chumra. Iga sase kwe saro mwezi wa 12 bata ya bana gusika masiri kulichokale ko sara bana. Bila wasawasi kumeka gigonsu na kole gasi kuboko kuinukuya kwa sababu nonona chago yu niliova tumonto nonaitoreye. Kwa hiyo ndasaba iga abakulia bonzi tuungane tuikaye na abakulia bakura Tanzania na Kenya mboto hano abagaka tuikaye abinchugu bukira babaikaye na bantu bayo natumiki yo kumeka giyo gukura mwaka 77 mpaka leo hii na bantu abaru bokongu gukura Kenya mpaka Tanzania na bantu bayo bari ko basalama mpaka sasa wako salama tutuna kugamba ndalinga nyuma hi ngugamba ndo bohena na temiri ficha kamisina watari mai nwa mugori nwa kehancha nwa kigunga na wanti maru ponsu kukusa mangana gesa hata babo manga ba yoho baring tewenda ata chacho ke itire yoho baring ne faita imia era manya kroi ke no kigucha ko banto itune meti shamba ka no bene e fone ke kroji ke a ko hawi mira tena ga gonso he no tumse ke ba ke a. Chacha, mimi hii sherehe ndio imefanyika leo bila mnavyoona wazee. Hao wazee ni wazee wa mila na desturi. Mimi kitu naomba serikali yetu tukufu ni kwamba tuko pamoja kwa mambo yote wanayoongelea. Sisi watoto tunayetahiri ni watoto wa kiume, lakini kutoka samani tulikuwa tukitahiri watoto wa kike na wa kiume. Lakini sasa bila serikali naenda na mambo ya kisasa, sisi tuko pamoja. Kwa hivyo mtu yoyote hata kama anaenda kusema kule kwa serikali, sisi hatutahiri watoto wa kike. Hiyo ni kitu tu, mimi sijawahi kuitwa hata hiyo mkutano, hata hiyo pesa sijawahi kula. Lakini ninasema ukweli kwa sababu mimi ni mzee wa mila na desturi wa siku nyingi kwa hii kazi. Wana nishika pale wazee wawili tu katika wazee wote mmeona wamekaa hapa. Kwa hivyo mtu asikaa kibabaika kwamba ho watoto wa kike watatahiriwa, hapana. Sisi tunatahiri watoto wa kiume. Bwana DC, OCPD, PC, sisi tohara yetu ni nivyo titangasa hivyo. Mutulinde kwa usalama, isikuwe maskari wako wanatusumbua sumbua katika vijana hao wanapotahiriwa. Mimi ni mzee wa mila na desturi. Hata wakati wa Afrika Mashariki, wakati wa vita vile vilikuwa wakibaki na Raila walikuwa wakipigana kwa miaka ile, mimi Daniel Masiri niliona hao wazee mnaoona hapa ndio alisimamisha kulia ikapata amani. Ni ukweli, citizen nilitangaza kila watu serikali ilikuweko, lakini nilipoona watu wetu wanataka kukumia silali, niliwasema hao, niliwaita kwa haraka sana wakanyamasisa, kwa sababu machambazi walikuwa wanataka kunyamelea kuchukua mali za watu, kubokoa mali za watu. Ni ukweli, uliza kama ni uongo, wale wakati huo walikuwa wakifanya kazi ya serikali kule. Huyu mzee mnaoona mbele yenu. Haya, asanteni sana serikali, mtulinde. Tuko nyuma yenu, nyinyi ndio viongozi. Serikali ya Tanzania na Kenya, mtulinde kwa amani na upendo. Mimi ninapowakilisha hii kazi kutoka Kenya na Tanzania, niliaminika
katika wazee, iliaminika katika wananchi, iliaminika kule mpaka kule wakati wa Nyerere na Kenyatta kionge, wa Kenyatta kitawara na Nyerere kitawara. Naitwa Kebwe Kerage Kerago. Kwetu ni Tanzania, tumefika kwa mtu wetu ambao ni daktari kwa ajili ya kusherekea sherehe yake usinduzi wa mira na desturi ya Wakira. Na fikiri tumeanza mapema na tutamaliza vizuri na shughuli hii kulingana na mira na desturi na Mungu wetu wa Wakira anavyoelekeza. Naona maneno yote yatakuwa mazuri sana. Wazee wote wa mira wako hapa, maana sisi hatuna ubaguzi. Sisi ndio tulianza muungano wa Afrika Mashariki kabla ya nchi hazijaungana. Kwa hiyo tunashukuru, tuko kwa mzee Masire hapa leo kusherekea. Na sherehe hii inaunganisha jamii yote ya Watanzania na Wakenya. Kwa hiyo mmefika hapa, tumewajulisha kwamba Mungu wetu wa Wakira anaonyesha dalili zote kwamba mambo yote yatakuwa ni mazuri ya mira na desturi ya Wakira. Hakuna jambo litakalo haribika. Pia mtambue kwamba hata viongozi wenyewe wa serikali wanasema hawataki kuingilia mambo ya mira na desturi. Kwa hiyo kama tunaweza tukakataa mira na desturi, mtoto akiugua anataka jina la mfano la Kikuria, tutampa jina gani? Kwa hiyo tunataka mira na desturi ziendelee ambazo hazina ubaya na mtu yoyote. Ya kwangu ni hayo, kama mna swali la kuuliza muulize. Hatuna swali kwa sasa kwa sababu ameshaweka wazi na ameweza kuzungumza ya kwamba yeye ni daktari ambaye ni mshereheshaji mkuu kwa mira na desturi na anahusika na ukeketaji wa watoto wa kiume. Labda swali ambalo tungeweza kuuliza ni kwamba muna wito gani kwa jamii kwa sasa hivi kwa jinsi ambavyo mnajiandaa, wito wenu kwa jamii ni upi? Unapomtahiri mtu unamuondoa katika hali ya utoto na muingiza kwenye hali ya utu uzima kimira na desturi. Na pia mtu akisha tahiriwa huondolewa magonjo ambao ni nyemerezi. Kwa hiyo hiyo ndio sisi tunaomba. Kwa maana moja kwamba mimi ni katibu wa mira kutoka Kenya mpaka Sirali mpaka Tanzania mpaka huko Mugumu. Kwa hili swala sio swala la kuonea mzaha, kwamba mira ziendelee, mira zote ziendelee ambazo ni nzuri, hata kama si za Wakuria, za makabila mengine ziendelee, tusiende na mambo ya wazungu sana. Umenielewa hapo? Nimekuelewa vizuri sana. Sawa sawa. Uhika tusumanchire na bagaka na turaya gusumanja sasa no mugaka umugi twese kumanya ikishere baye yeke arazungumze na aweze kurushya wiki na wa mauni ga etwigo sokoro wa bandiga ina ina leo no ni sekali ya chacho masire ono ntata masire bana boni sasa kuna hali yangu ni bayinche sana ni karibire alogaka bajire basohere na tugogire ngombe tujere kramar wikenye iki basi ngo tukunywa.